Comrade steam him. Steam him. Comrade steam him. Steam him. Leo lazima tuseme ukweli. Ema. Atufichi hata jambo moja. Sisi tumeumia sana kama wanafunzi wa Great Lakes University. Yes. Jambo la kwanza imekuwa ni supplementary. Yeah. Supplementary watu wanalipa 2000. Wapi university wanalipa 2000 supplementary? 25. Jambo la pili, school fees. You are all supposed to pay school fees within the first 3 weeks of opening the semester. Where does it happen? No way. No way. No, no. Jambo la tatu ni political affairs as a student. We have an interim government and ina spoonfeedwa na the management so that anything will never happen at school. If you try to speak anything, unatumwa nyumbani. At the moment we are speaking, we got 20 students who are at home. Wangapi waji godi? Wangapi waji kapule? Those are students leaders, those are voice. But sasa huko nyumbani wakijaribu kuongea wanatishiwa maisha, wanaambiwa kujaribu mtashikwa. Wanaleta guns. Jambo la mwisho ambalo la muhimu sana. Mtu haja qualify. Wengine degree diploma holders wanafunza mtoto wa degree. Mtoto wa degree ataelewa nini na mtu huyo atajafanya hiyo system. Hakuna. Ana notes, ana content, na ana uwezo. Anataka kupatia exam, ana download, anakutumia PDF. Ukimwambia explain kitu anakwambia ni research kuja kumexplainia pia hata ajui. Programming one qualified staff.